William Samoei Ruto. Tunajua kwamba sisi kama watu wa Nyanza umetuweka tukue government yako. Na haukutuweka hapo kukaa tu, ulituweka tukuje kusaidia serikali yako. Yetu tunaanza kusaidia serikali yako. Lakini wewe unasaidika? Unasaidika? Hii Kenya saa hii kila kitu iko juu. Tunataka kila kitu ikue kama wakati wa Kibaki. Free education ikue, hospitali ikue, venye ilikuwa Linda Mama ikue free. Ndio sasa hata sisi pia tutaona 2027. Lakini usipobadilisha, my friend, William Samoei Ruto, hakuna mali utaenda. Hata ukue na Kindiki kwa county government, kuna pesa inaitwanga CDF. Sijui hiyo pesa inafanyika aje. Hii pesa sijui ni ya mtu mwenyewe ama ni inastahili saidie watu kama shule, hospitali. Sijui saa hii mlileta ati hii junior secondary wanajenga shule. Nauliza aje hii junior secondary saa hii wanaenda class 9. Junior secondary na class 9. Na wale form 1 wa zamani, hiyo class inabaki empty. Itaenda aje? Tunataka masomo irudi 4-4-4. 4K club kuungana kufanya kusaidia Kenya. Hatutaki hii maneno. Hii maneno ya kuwa shule sasa hii inaleta shida Kenya. Hii shule tunataka irudi venye ilikuwa. Pesa ya wash wash pia iko. Hiyo pesa ya wash wash ukikamatwa nayo tena ni shida. Why umtengeneze pesa ya serikali yenye inapatikana? Juu wash wash ni serikali anajua. Sisi hatujui venye tunawosha. Mimi hata sijui hata pesa inatengenezwa aje. Kwa jina naitwa Marco Wino, secretary bunge la wananchi Nakuru County. Mimi nataka kuongea juu ya walimu. Mimi leo sitaongea kwa serikali, nataka kuongea direct walimu. Walimu wetu nyinyi ni wakili sana. Lakini sasa wakati wa mitihani sasa naona mnashikwa. Ni aibu sana ukishikwa mlikuwa naiba mtihani. Especially upande wa Nyanza. Especially upande wa Nyanza. Munaibia wanafunzi mtihani. Alafu wakishaiva, nyinyi mnafurahia mtoto wa mwenyewe akitoka bure huko atapata mzuri. Yes, lakini sasa akiwa peke yake atafanya vizuri venye alikuwa amepata. Ile alama yenye alipata mpaka walimu wengine watashangaa, kwani wewe ulipitia mlango wa nyuma? Kumbe kuna walimu wenye wanaibia wanafunzi mtihani. Yet now nyinyi pia walimu mnagoma ati mnataka salary iongezwe. Na mnaongezwa mkifunza wanafunzi mzuri. Lakini sasa kama kazi yenu ni kuibisha wanafunzi, mnapewa mtia, inamaanisha hata wanafunzi wasomi? Awapee kitu yenye inatakikana. Kwa nini mnaibia wanafunzi mtihani? Juzi niliona walimu karibu 6 ilishikwa upande wa Nyanza. Na waomba walimu kwa jumla, mtu yoyote anaitwa mwalimu ukiwa mali wewe huko Kenya mzima, unakulanga msara juu ya hao wanafunzi. Na kufunza mwanafunzi ndio maana unakula msara, sio kuenda kukaa kwa darasa na mwalimu mwanafunzi hakuna Kenya anajua. Alafu ikifika wakati wa mitihani anakupea kitu kidogo atuende muibie. Sasa utakuwa unasaidia huyo mwanafunzi ama ni wewe mwenyewe ndio unataka ufaidike? Wewe ulishamaliza yako, ukapata kazi, umeajiriwa. Fanya kazi yako yenye ilikuleta hapo. Usijaribu kupoteza mtoto ya mwenyewe. Mtoto wa form 4 akienda university amepata grade A. Yeye naye anataka kusoma hata engineering. Kule engineering akienda watauliza, kwani hii mtoto wewe ulipata alama gani? Kulingana na hata venye atakuwa, hata kizungu kwenyewe venye atakuwa anaongea, inamaanisha huyu ni silulana. Na wewe mwenyewe ndio ulibia mtihani akapata alama ya juu. Muache hiyo tabia. Hiyo tabia sio mzuri. Mnaaibisha walimu wengine. Especially hiyo kitu ilifanyika upande wa Nyanza huko. Sitaki kusema ni shule gani. Mkomeshe. Hata kama mwenye hako na hiyo, hata kama huyo mtu mwenye hako na hiyo nia, hiyo nia ni mbaya. Hata kama ni mtoto yako, wewe unataka kuibia mtihani, umemsaidia ama hujamsaidia? Hiyo hujamsaidia. Anastahili afanye kenye amesoma kwa kitabu. Hiyo ndio maana mnakula msiara.
Alafu nyinyi pia ni mnataka mshahara ati uongezewe. Raundi hii mwalimu wa Kigoma, hiyo ndio kitu itakuja mbele yenu. Nyinyi amfunzi, mkiiba tu mtiani mnaibia wanafunzi. Eh? Mukisaka. Wabadilishwe. Kama ukipatikana makosa kama hiyo, mkae kama kachagwa. Eh? Inastahili sasa nyinyi pia mkae kama kachagwa. Mukipatikana kama hiyo, kama walimu wa sita yenye aliyokuwa hao wazimu walimu wenye walipatikana hawa wafutwe kazi juu sababu wajui kazi. Wabadilishwe huko. Kubadilisha sio haja, bado watafanya tu the same thing. Hii ni wenye pesa inatumika. Ati ukiwa na pesa kidogo mwalimu mwanafunzi anakupea pesa umunie. Wewe ukipatikana makosa saa hii tunataka kurekebisha hii Kenya. Kama ni mjinga acha kuwe mjinga. Sisi kama bunge la wananchi tunasema ukipatikana na makosa kama hiyo, wewe ni kwenda umwaga unga juu sababu nyinyi ndio hata nyinyi ndio mmeheshimiwa kwa hii Kenya. Na nyinyi hata mkigoma tu kidogo unaona watu wanawatetea. Sasa ni haja gani sasa tuwatetee na mwanafunzi wanafunzi? Eh? Mnataka msari kwe mingi na hakuna kitu mnafanya. Walimu mkaeni wenye wako na heshima na wenye wako na akili. Msijaribu kurudia hiyo kitu tena. Hiyo ni Ministry of Education naangalia kitu mzuri kwa makini sana. Mwenye anaongozwa na hiyo shule. Na kuomba sasa kusema hiyo kama headmaster ya hiyo shule ama headmistress ama principal ama mtu kiongozi yote yenye iko hiyo shule inastahili ibadilishwe. Inamaanisha kwamba mnafanyanga hiyo maneno chini ya maji na sisi hatujui. Mtoto akitoka form 1 mnaibia form 2 anaibia form 3, ikifika mtihani ya Kenya mzima wanafunzi wote wakufanya mnaanza kwenda ati wacha nikufanyie mtihani. Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani wewe? Waacha hiyo mwanafunzi akue kama wewe pia afate kazi kama wewe. Ndio kwamba atasema mwalimu fulani alinisaidia. Si ati aliniibia mtihani. Hiyo kitu tumekemea. Hatutaki. Ya pili, nataka nigusie tu kwa serikali ya juu kwa President William Samoei Ruto. Tunajua kwamba sisi kama watu wa Nyanza umetuweka tukue government yako. Na haukutuweka hapo kukaa tu, ulituweka tukuje kusaidia serikali yako. Yetu tunaanza kusaidia serikali yako. Lakini wewe unasaidika? Hii Kenya saa hii kila kitu iko juu. Na wewe ndio President wa Kenya, wewe ndio ukisema ndio watu wanafuata. Ukinyamaza sisi tunaumia. Uwezi kuwa unatuambia umetupea treasury ati sasa pesa itatoka tu. Hakuna. Ni wewe ndio kusema. Tunakuomba President William Samoei Ruto. Badilisha hiyo mwendo. Tunataka kila kitu ikue kama wakati wa Kibaki. Free education ikue, hospitali ikue, venye ilikuwa Linda Mama ikue free. Ndio sasa hata sisi pia tutaona 2027. Lakini usipobadilisha, my friend William Samoei Ruto, hakuna mali utaenda. Hata ukwe na Kindiki, hata utafute nani, hakuna mali. Hii ni kupapaza tu macho hivi tu, lakini waje fike 2026 uone kampeni. Juu sababu wewe ndio mwenyewe ulisema bottom up. Hii bottom up yenye ulisema hatujaona uzuri ya bottom up. Maana die. Hii bottom up tunaongelea. Saa hii ni shida tupu, hakuna. Ni shida. Sikuu ni bottom down. Hizi tuende up, sisi tunaenda chini. Watu wanafilisika. Hakuna, saa hii maisha ni ngumu. Na sijui wewe, huwezi jua sababu wewe uko na pesa kila wakati. Wewe unalalia pesa, wewe kila kitu uko nayo. Wenye wako hapa chini ndio wanasikia utamu wa hiyo pesa na utamu ya uchungu wa shida yenye wanapitia. Wewe unasikia tu utamu ya pesa. Wewe hakuna kazi ngumu yenye wewe unafanya. Watu au wengine wanafanya kazi ngumu. Wewe ni kusema wewe ndio kazi yako ni kwenda kutembea. Najua hata mna plani ya kwenda. Ni mzuri hata ukisaidia Raila akipata AU. AU hata akipata ni yeye amepata na watu yake. Vile wewe saa hii wewe unasaidika na watu yako na nyumba yako. Sisi kama bunge la wananchi hata hujai tu ungeja usema kuna bunge la wananchi bali fulani wacha ni warushie kakitu. Hakuna bado. Hakuna ndio. Tunataka ukwe President anajua chochote inafanyikanya hapa Kenya. Ya tatu, nataka kuongea na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mr. Raila Amolo Odinga, najua huko juu venye saa hii iko naona dalili wewe unaweza pata. Kuna uwezekano upate huko hiyo. Na nataka kuambia ukipata
jaribu kukumbuka wenye wako hapa Kenya. Ukipata, jaribu kukumbuka wenye wako hapa Kenya. Usikumbuke wenye wako na mali. Ati sasa, unaenda unachukua Mudavadi, ati unachukua Wetangula, unakuja kuchukua Kalonzo. Hapana. Chukua watu wenye wako chini kabisa. Hao watu wamenona na pesa. Wako na kila kitu hao watu. Hata wanaweza kula sasa, hata sasa hii wakiritaya, wanakula mpaka wakufe. Na pesa mpaka watakufa. Kuna watu wenye wako hawana hata pesa. Wana hata hiyo pesa ilipo wanasikianga tu. Wanasikianga tu watu wanakuanga kwa pesa ilipo. Wanasikianga tu watu wako kwa payroll. Na sasa hata sisi tuwezi kula kwa manyumba. Saa hii tunakuomba mkiungana na William Samoei Ruto before 2027, you will never know 27 itakuwa haji. Ukipata, ungana na Ruto na uchukue wa Kenya wengine, wenye wako chini, sio wenye wadosi wa Kenya. Hao watu wadosi wa Kenya wachana nayo. Wachana nayo, watu wako na pesa mapwenyenye. Hao watu wenye wako na pesa ndio wanaleta shida hapa Kenya. So wacha wakae na pesa yao. Chukua wenye wana pesa, wenye wanatafuta kazi, vijana wenye wanafuta kazi, wasichana wa mama wenye wana kazi. Siku ngine kwe hata history. Ya ine. Wewe Ruto kitia. Unaharibu mimi. Ya ine. Nasema hivi. Kwa county government kuna pesa inaitwanga CDF. Sijui hiyo pesa inafanyika aje. Hii pesa sijui ni ya mtu mwenyewe ama ni inastahili saidie watu. Kama shule, hospitali. Sijui, saa hii mulileta ati hii junior secondary wanajenga shule. Nauliza aje, hii junior secondary saa hii wanaenda class 9. Junior secondary na class 9. Na wale form 1 wa zamani, hiyo class inabaki empty. Itaenda aje? Sijajua, juu sababu form 1 imebaki empty. Saa hii inaenda kubaki empty. Juu wanaenda class 9 na wako primary bado. Inajengwa shule. Tunataka masomo irudi 444. 4K club kungana kufanya kusaidia Kenya. Hatutaki hii maneno. Hii maneno ya kuwa shule sasa hii inaleta shida Kenya. Hii shule tunataka irudi venye ilikuwa. Uhuru ilikuwa akawacha hivyo. Haya, nani pia alikuwa Kibaki akawacha tena, yeye ndiye alifanya vizuri sana juu sababu aliwacha free education. Hata Uhuru Kenyatta aliwacha free education. Huyo ndio president tunataka free education ikuwe kama kawaida. Shule iwe kama kawaida. Tunataka kurudi ile inzi ya zamani. Ndio sasa tufaidike. Hatutaki maneno ya sijui CBC, sijui nini. Hii CBC ni imanisa nini? Ya ubora yao hiyo. CBC sijui inamanisa nini? Sasa, kwa upande wetu, tunataka shule rudi normal. Venye ilikuwa normality. Irudi. Juu sababu ile form 1, ile class inakuwa empty. Sijui hiyo class ni mbuzi ndio itakuwa inaingilia ama itakuwa buchari, ama itakuwa muchari ya kuweka watu. Hatujui. Juu sababu mkijenga nyumba, mkijenga shule, mkijenga form 1 ndani ya primary, inamaanisha ile ilikuanga inakufa. Inamaanisha hii ba secondary inaanza kukufa. Na hiyo sisi hatutaki. Tunataka irudi kama kawaida. Ukisikia president, wewe ndio kila kitu. Hii message iende kwako. Na usikize kwa makini. Tunataka free education ikue. Mama Linda ikue. Watu wakienda hospitali kuzaa ikuwe free venye ilikuwa, isikuwe chochote. Kwani shida imetokea wapi? Ni pesa na pesa. Nimesikia pesa ya wash wash pia iko. Hiyo pesa ya wash wash ukikamatwa nayo tena ni shida. Why umtengeneze pesa ya serikali yenye inapatikana? Juu wash wash ni serikali anajua. Sisi hatujui venye tunawosha. Mimi hata sijui hata pesa inatengenezwa aje. Sisi tujui. Thank you very much. Sina mengi la kusema. Asanteni sana.